Na wicha anano mahali hawa watu wa kaunti ya Bungoma wanatoka kwa mwaka every financial year wanapata shilingi 12 billion Kenya shillings bilioni 12 kwa kila financial year. Ukichukua 12 times 3 unapata 36 billion. Ukichukua bilioni 36 udivide na 9 constituencies unaona ile pesa ambayo ni bunge imepatiwa. Alafu wewe unasimama hapa unasema tumejenga nursery, umejenga siku nyingi, nyinyi ni watu wa kuwekwa chini ya kutanduka vikoko. You are supposed to go home as early as tomorrow. Na mimi nataka leo niambie watu ya Bungoma wanisikie na ulimwengu yote isikie. Kuna dhambi ambayo watu wa Bungoma walifanya kuanzia uhuru, kuanzia independence huko. But I want to tell the people of Bungoma that the biggest mistake we did is to put Wycliffe Wangamati in the position as governor of Bungoma. It's a big mistake that we did as people of Bungoma County. Mimi nimeona hapa MCA Mulonga amesimama hapa akasema the county government imejenga ECD hapo Kitai. ECD ya Kitai ilijengwa na Holland Foundation ambayo walikuwa wazungu. Ambia watu ukweli. Mimi kuanzia siku ya leo kama mjumbe wenu sitakubali mtu yote akuja aseme uongo, na akisema uongo nitaangalia vijana watawatandika viboko kabisa. We are not going to allow people to come here and begin to cheat our people. That one I've declared, I've made it very possible. Kwa hivyo nyinyi mahali muko muanze kujipanga nakufanya virago yenu. Madam Chief.